ni kundi kubwa la mashabiki wa timu ya Young African katika vijiji vya Mjabibi na Maragarasi wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, wakionyesha tambwe na furaha zao katika zoezi la uchangiaji damu ili kuhakikisha maisha ya mama wajawazito na wahitaji wa damu salama yanapata ufumbuzi kwa kupata damu salama baada ya wao kuchangia damu. Wakizungumza mara baada ya zoezi hili la uchangiaji wa damu, viongozi na mashabiki wameeleza ufanisi wa tukio hili. Wapo wakina mama wanaohangaika na watoto pale kituo chetu cha afya. Tukasema ni vizuri tutumie siku ya leo kuhamasisha wanachama wa Yanga ili tuweze kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaopata ajali, watu wanaojifungua, ili angalau tulijenge taifa kwa pamoja. Na sisi kama wana Yanga tumehamasisha, wapo zaidi ya watu 200 ambao wanasubiri kuchukuliwa damu leo. Kwa hiyo tuna uhakika kituo chetu cha afya cha Nguruka kitapata damu nyingi. Tumeamua kujitolea damu kwa ajili ya watu wanaopata ajali, mmoja wazito, tumeona tuwachangie damu wananchi. Kwa hiyo tunasherehekea furaha kubwa kujitolea. Kila mtu kajitolea kwa kadi anavyoweza kutoa. Kuna wajawazito, kuna wale wanapata ajali. Hiyo yote ni kwa niaba ya Yanga. Muendelee kujiunga na mchakato huu tulionao sisi. Hata mwakani nyinyi ambao mjafanikisha hizo wewe, mwakani na nyinyi muwe na mpango kama huu wa kuchangiana damu. Mganga mfawidhi kituo cha afya Nguruka, Daktari Vitu Singombe, akizungumzia upatikanaji wa damu amesema bado uhitaji ni mkubwa na kupongeza hatua ya mashabiki wa Yanga kuchangia damu. Kituo chetu cha afya Nguruka pamoja na wilaya nzima ya Uvinza kwa jumla tumekuwa na mahitaji makubwa sana ya damu. Kwa mfano, kwa mahitaji ya wilaya, lazima Uvinza inahitaji unit zaidi ya 300 kwa mwezi. Na nikija kwa upande wa kituo changu cha kituo cha afya Mburuka, tunahitaji unit zaidi ya 60 za damu kwa kila mwezi. Jambo ambalo linakuwa vigumu sana kukusanya damu kwa kiasi chote hicho. Katika ukusanyaji wa kawaida tumekuwa na ukusanyaji wa chini ya unit 30 kila mwezi kwa upande wa kituo cha afya, na chini ya unit 150 kwa kila mwezi kwa upande wa wilaya nzima. Naamini kama tungeweza kufanya hivi kwa wilaya nzima au kwa tarafa nzima ya Nguruka, ingepata zaidi ya unit 100 ambazo zingesaidia sana wagonjwa wanaohitaji damu.